USC Habari TV tunakuletea dunia karibu yako. Yo, what's poppin' mtazamaji wa Habari TV? I think uko better another time again tumekuja mbele yako. Bwana, tunazungukia wadau wanaozungumzia ile ndoa ya jana na ile ndoa ya wiki jana ilikuwaje. Tunazungumzia ndoa ya Bido Star pamoja na ya kwake kaka mkubwa Nyagomeni, au sio bana? Kitaalamu waliita Nyagzuu 2026. Ila ya Bido Star iko na jina kwa sababu hata jina la malkia wake aliamua kulificha kwenye bio yake, au sio bana? Sound unaisikia sasa hivi namba Patiko MC wa Gasenda Glass, maana nimenyoka zaidi hapa. Basi nyuma ya kamera tunayo yule Swems OG. Another time again tupo na Safi OG au Safi tu? Safi. Unatolea wapi? Ni jina la kutoka kwa mama na baba. Napendeza. Yako imeanzaje? Imeanza from kitu cha kwanza ambacho unaanzaga kufanya asubuhi ni kitu gani pindi unapoamka tu? Nakaaga kwanza nakulia, afu mambo mengine baadaye. Na ule utaratibu wa kuamkia kushika simu na nini unaga huo utaratibu? Hapana. Kitu chako cha pili ambacho uwaga unakifanya baada ya kukaa unatulia na nini uwaga kitu gani? Naanza kazi za nyumbani, nikitulia, baadaye naanza kazi za nyumbani. Kazi gani ambayo uwaga unaipendelea sana kuianza katika zote, kati ya kufagia na kufua? Kufagia kwanza, maana ndio usafi wa kwanza. Au sio bana? Tukizungumzia hapo umedrip kidogo, cameraman atamani kidogo umpandishe na kumshusha, alafu anatambo kama mbili hivi, anaonekana ni wa gharama fulani hivi. Hapo kichwani tukianzia tupige kama tukucheki ya chap tu, umegharamia kama shilingi ngapi? 30,000 tu. 30,000. Bwana safi hapo. Kama una peni yako chukua hapo uiandike, alafu tunataka tuangalie in total amegharamia kama shilingi ngapi hivi, au sio? Na hicho kisiliendi fulani tutakiona kama cha kimalkia, sijui ukitolea wapi. Hichi nimekutolea hapo juu hapo kwa Aga Maala. Aga Maala. Shilingi ngapi? 20,000. 20,000. Hapo una pesa fulani imetulia. 45. 45. Mtoto tuseme umevaa kama 100,000 hivi na kitu. Yeah. Bwana, alafu una tambo hapo na simu hapo umetulia nazo hivi. Zote za kwangu hizi. Pamoja. Hapana. Zote zina kazi. Okay. Una line karibia 6. Ndio. Au unatumia tu kulingana na matumizi yako binafsi? Ndio matumizi binafsi. Bwana, dada Safi hapa tumekuja tuna vitu ambavyo tunataka tuzungumzie kuhusiana na ambavyo vimepitika hapo juzi, na tukikuangalia wewe ni kama mdau ambao ulikuwa umefuatilia kidogo mambo yote mawili. Tunaanzia kwake upande wa Bido Star. Ulizungumziaje ile ndoa yake na una kipi cha kucomment pale kwenye comment section? Kwanza ile ndoa mimi naona ilienda vizuri tu. Bido alipendeza, mke wake pia alipendeza. Vitu kama na kuna ile ambayo Nyagomeni alitokea pale mbele na akasogea pale akiwa amevaa kisinglendi na kikaptula. Nyie kama wadau na mashabiki wa Nyagomeni mlitazamaje? Nyagomeni ni mshamba. Kwa sababu kuna sheria mwenzake yeye akaenda na vazi. Angevaa hata suruali tu basi aonekane kidogo. Sio kama vile sasa vile doni. Alikuwa kama vile ametoka tu shambani. Au sio? Na kule ushabiki wako wa muziki hapa kwetu Nyarugusu waga unamshabikia mtu gani? Namshabikia Bobu. Bobu sasa. Bwana Mr. Bobu, kuna shabiki yako hapa amekuja mbele yako anakuambia by France wako wa kwanza niko hapa, au sio bwana? Bwana, kwa nini Bobu? Kwa sababu kuna wasanii wengi wapo wanafanya vizuri kabisa na tunaona wana trend na wanapiga ngoma zaidi ya Bobu. Nampendaga. Waga anajua sana. Tuzungumzie sasa kuhusiana na hiyo ndoa yake Bido Star. Bado tuko pale kwa Bido Star. Wewe kama mtu ambaye wajukucheki umesema hapo kama umegharamia vitu fulani hivi. Kwa mfano ukapewa chance ya kusema urekebishe vitu ambavyo ungevirekebisha kwa Bido Star kwenye ndoa yake, ni kitu gani ambacho ungerekebisha? Yaani pale hakuna, niliona kila kitu kilikuwa poa. Ukiangukia pale kwenye ndoa yake nani Nyagzuu ambao imefanyika hapa jana juzi tu hapa kwenye tarehe 30, waliita kwa jina la Nyagzuu, wameipa hashtag ya Nyagzuu. Wewe kama mdau unaweza ukaipa comment gani na yenyewe, kwa sababu tuliona yenyewe drip kidogo alipendeza na watu walimwagika kabisa uwanjani pale? Cha kwanza Nyagomeni akupendeza. Pili hata mke wake pia naye malkia kupendeza. Nyagomani ile suti ya kiukweli ilimtupa sana. Yaani pale alibugi kabisa. Labda malkia tu
Gauni ndo niliona nafuu kidogo, lakini wigi, makeup Kwa sababu ya ushabiki, labda kwa sababu hujamshabikia kwenye muziki na nini na nini, kwa sababu unamshabikia, umesema unamshabikia Bobsa na hujapenda kumshabikia nani Nyagomeni? Hamna, ni kweli tu, nazungumzia kweli, si tu kwa ajili ya ushabiki wala nini. Na kiukweli Malkia kupendeza. Alianza kuboroga wigi aliboronga hapo, umeweka vizuri. Yaani alikuwa kama kicha fulani. Sasa hivi ndo tumekuletea Malkia juu mpaka chini, tuseme umvalishe upya. Unaweza ukarekebisha kitu gani pale alichokuwa amekivaa? Yaani pale kwanza kiatu, cha pili makeup, cha tatu wigi. Gauni ilikuwa nafuu kabisa, ilikuwa imemkaa kidogo. Rekebisha hapo kwenye wig, yaani utuone kabisa bwana Mr. Safi. Sasa hivi Mr. Safi ndo anamvalisha Dogo Zuu. Yaani mimi ningemweka mtindo fulani hivi wa maana sana, solo wako wake kama kichaa au kumkaa, yani hata mtindo mwenyewe kueleweka. Sio kwenye viatu. Unasema viatu vina tofauti gani? Amevaa viatu vya kishamba, kila mtu yani angechagua kiatu cha kwake peke yake. Yaani amevaa vile viatu tuseme demode, ambayo kila mtu huwa anavaa. Na hicho cha kwako? Cha kwangu cha kawaida tu. Bwana ndio unamsikiliza, kama unavyomsikiliza mdau bwana, anakuambiaje yeye ule upande wa kuvalisha kwa bidobido hakuwa na neno kabisa, ila kwa upande wa Nyagomeni anatamani siku nyingine aalikwe kwenye upambaji na uvalishaji moja kwa moja. Kama sijakosea, utaweza? Naweza vizuri. Unaweza? Sana. Twende ukamvalishe sasa king wetu suti. Yaani yule suti sijui ilikuwa ni bwanga, sijui ilikuwa ni nini, maana ilikuwa hata yeye jamani. Aliboronga tu. Wanasemaga ndo fashion za mjini jeje. Hakuna fashion ya vile katika kuna ile sherehe asingevaa. Sherehe ndoa sasa itakiwa aonekane na muonekano fulani kama ule aliokuwa nao vile wa suti fulani hivi imekaa. Yaani tuseme hata Diki alimzidi kuvaa. Hata Diki. Twende kamwage Diki basi, maana Diki alikuwa kama mgeni mwalikwa pale na watu wengi walizungumzia kitu kama hicho. Wewe kama shabiki wa mitindo na nini, unaweza kuzungumziaje ule mvalio wa Diki, Nyagomeni pamoja na Bidobido Star wote ambao walikuwa kwenye maeneo kama yale? Mimi Bidobido simuona, ila Diki ndo nilimuona. Mimi kwa upande wangu niliona Diki amependeza, tena alimzidi mwenye sherehe kupendeza. Unahisi kitu alichofanya Diki Soni kile Diki really ni kitu sahihi? Si aliamua kuvaa kwenye sherehe ya mtu ambapo nyewe mnasema amevaa zaidi yake mwenye sherehe? Ndio. Kwa sababu na Nyagomeni sasa kwanza aliyemshonea ajui, yani ni hivyo tu yani. Bwana, tusina maneno mengi, wanasema huyu hapo ni shabiki na mdau wa music hapa kwetu nyumbani na ameizungumzia ndoa kama hivyo, lakini anasema anawasihi sana wasanii wazidi kudrip zaidi na zaidi na zaidi kama unavyomsikiliza. Na sijui una maoni gani ya mwisho wa kuambia watazamaji wanaokuangalia sasa hivi pamoja na mashabiki? Nawapenda sana tu na wazidi kutufuatilia. Jina? Safi. Bwana, nikuulize swali la mwisho. Hii ni swali la tofauti na mambo ya drip check na mengine. Tunatamani tujue ni chumba gani ambacho mtu huwa anaingia mwenyewe kila siku? Chumba gani? Kaburi. Kila siku nazungumzia. Hicho ni chumba cha mwisho hicho. Kiukweli sijui. Umechemka? Sijui. Bwana, utatuambia hapo kwenye comment section ni chumba gani ambacho mtu huwa anaingia kila siku. Yaani every day mtu huwa anaingia kwenye hicho chumba yeye mwenyewe na ni lazima uingie, au sio bana? Hii hapa sawa, tunasikia Mapatiko MC wa Gasinda Glass, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma kamera tunaye Swems OG. Ciao. USA Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.